Director Golden Dream Land and Property. Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kutupa nafasi na kutupatia siku ya leo. Si kweli? Tunajua ni rehema zake tu na fadhili zake. So tunamshukuru sababu ya siku ya leo. Nataka tuchukue tu dakika kama 20. Najua mengi mmeambiwa. Tuweze kueleza kuhusu Golden Dream. Tuweze kueleza kwa nini uwekeze na Golden Dream. Si kweli? So niwashukuru nyote sababu ya kuja na kupata nafasi. Tunajua ya kwamba kuna kampuni mingi sana ambazo pia zinafanya biashara ya uwekezaji na uzaji wa mashamba, lakini mkachukua nafasi, mkasikia hizi advertisement ama mkatuona ama ukaambiwa na rafiki yako na ukachukua hatua ya kuja kujua na kutuelewa zaidi. Kwa hivyo langu tu ni kuwashukuru na niwaambie asante. Kama Golden Dream tunakuanga team, na saa hii najua tunaongea na watu ambao pia wako diaspora. Si umekuja pia kuwasimamia na wengine pia. So to Baruthi wa Thayo TV, those who are watching us, tunawakaribisha kwa hafla ya siku ya leo. Na hatuna mengi sababu mengi tumesema, mengi tumenena na mengi tumekuwa nanyi. La muhimu ni kuongea na wenye ambao walikuja siku ya leo. Na kama uko hapo ungetaka kutumiwa map, ujue mahali tumefikisha, utapiga hiyo namba ambayo Baruthi amekuwekea. So kama kampuni ya Golden Dream, tuko naye Baruthi ambao tunatumia channel ya Baruthi wa Thayo TV, ndio yuko hapa. Tuko na Felicitas sales rep, tuko naye Wamboi ambaye ni CEO, tuko naye Jackie ambaye ni marketing manager, tuko na Wadad pale ambaye ni chairman Mr. Mwangi ako pale, tuko nani mwingine, tuko na Sara ambaye kwa side ya credit. So kwa wenye wanaanza safari ya kulipa miezi 6, huyu ndiye atakuwa anaongelesha, anawakumbusha na usifanye kama wale watu wa rent. So mtakuwa mnanena naye Sara, na tuko na Gabriel ambaye pia anafanya sales na pia ndiye pilot wetu, na kuna John pia ni pilot wetu. So hiyo ndio team ya Golden Dream. Niweza kusema ya kwamba sisi kama Golden Dream Land and Properties Limited, nitasema maneno ambayo sisi huwa tunaelimisha watu tukikuja hapa, na tunafanyanga hivi. Kama wakati wewe uliingia hapa, kitu ya kwanza inakuanga muhimu na kitu ambao mliambiwa na our team ni kufika ground, si ndio? Na wakati umefika ground ni ukanyanga bacon na uweze kuona shamba. Umekuja kitu ya kwanza kuverify yale maneno ambao tumesema kwa TV ama kwa radio ama kwa channel ya Baruthi, ni unakuja una verify. Hawa watu walituambia kuna mashule. Kuna mtu wako na swali la shule? Hawa watu walituambia kuna maji. Hatu kwa hii tank. Na hii tank huwa nasisitiza, tunasema ya kwamba hii ni maji ambayo inatoka pale kwa main. Hii ni maji ya Masinga Dam. Tunaelewa? Tuko pande hii Masinga Dam, si tunaelewa ina produce power na nini. We have a dam there. So hiyo maji imeconnectiwa kutoka pale ikawekwa kwa hapa. Na najua kuna watu wanawekanga tank alafu wanatafuta gari inakuja inaweka maji. Haya maneno iko. So si ati hakuna, lakini mimi ningetaka kabla utoke hapa, sababu kuna semekananga huko hakuna maji, huko hakuna stima. Sasa ndio maana tulikuja ground. Sasa ni ground inaongea yenyewe, sababu vitu vichenjanga. Sasa hapo mami umekaa hapa kwa hizi mawe ni mita iko hapo, na hiyo mita ndio hiyo mfereji ndio imeconnectiwa kutoka hapo inapatia tank maji. Kwa mwenye yako hapo kwa tank, hebu onga tujue kama tank iko na maji ama ni, unasikia ni kama iko na maji ama ni basi. Najua ni vizuri sana kuverify. Sema tulionyesha tank lakini hatukujua kama iko na maji, na pia funguo zinakuja sababu hii maji ndio tunatumia kunyunyuzia miti ambayo tunakuja nayo kila weekendi. So naweza kusema ya kwamba kama Golden Dream mambo matatu tofauti na zile kampuni zingine, na mambo ambayo nitakuelimisha sababu mambo ya kununua mashamba imekuwa story.
najua watu wengi sana. Ni vizuri sana hapa tumemix. Wale wako mbele yetu, wale tuko nao age moja na wale wako katikati. Si ndio? Si tuko sote hapa. Na sisi wote lazima tuwe either sisi ama mwenzako ama familia yenu mmepitia kitu ambacho siku ya leo ukisikia shamba ikitangazwa maguta unaruka huko. Unasema ya kwamba hiyo maguta wacha iende kupakwa, mimi nichiangalie niko uko mbali. Tumefika mahali ambapo ukitoka kwa nyumba my sister, huambii mwenzako umeenda wapi. Wewe kwanza unakuja kuverify. Ukipata title ndio leo unamwambia na kuna kampuni nimesikia mahali, hiyo kampuni naona ni kama wanatoa title. Lakini saa hii huwezi ambilia mwenzako mpaka upate yako. Hiyo ndio maneno ambayo tuko nayo. Na si kupenda kwenu na si kupenda kwetu. Ni watu ambao wanajipenda, watu ambao nafikiria the more tunaishi na the more tunaendelea. Hatuko zile enzi zilikuwa za hapo mbeleni ya kwamba ukichukua shilingi ya mtu utumie unakosa usingizi. Lakini siku hizi mtu anajua umemwekea 100,000, umemwekea 50,000 na anajua. Kwa hiyo ukiunganisha tuseme mnyinyi wote mtoe deposit 50. Wewe uende kungangania 50,000 yako, unaweza win? Huwezi win sababu ile pesa mingi ni mimi niko nayo. So unafika mahali unasema nimemwachia Mungu. Kama golden dream tumekuja kuweka kikomo. Hatujakuja kuweka ile koma, kuweka kikomo kabisa. Watu kulia, watu kutoongea maneno ya mashamba, watu kunyang'anywa pesa yao na pesa kuzama. Na hii pesa si ati inazama kwa mto, inazama kwa mtu. Tuko pamoja? Na nikijua wakati naongea hayo maneno, kuna mtu niliongea naye akaniambia yeye alituma pesa na alitumia mchungaji. Acha nitii mafuta. Sababu kama ni mimi ningesema ni mchunga mali ya watu, sababu ndio amekula. Aki alimwamini. Na walikaa chini na elders wa kanisa. Wakamwambia kuna ploti iko mahali. Na ni hiyo ploti tunataka kununulia. Na unasikia hapa ni kanisani. Siwezi taka kuingilia hapo sana, lakini naongea testimony ya mtu ambaye tumeongea naye hii wiki. Na tumeongea naye after amepata title yake ya Faraja Gardens Phase 1 na Faraja Gardens Phase 2. Project ambayo tulitimiza tarehe 16 mwezi wa 7. Na saa hii wote hata mwenye amelipa deposit wote title zao ziko kwa meza. Akaniambia hajawahi amini anaweza nunua shamba na apate title. Hilo ni kitu ambacho kilimfanya mpaka afungue roho yake. Akasema ya kwamba yeye alitumia watu wa kanisa pesa. Baada ya kuwatumia venye alikuwa amewaamini, baada ya kuwatumia mwishowe hakupata pesa na hakupata shamba. Aliishi kupigiwa picha. Unaona hapo? Hiyo ni wakati Baruthi maguta ilikuwa imeenda juu. Tunaelewa hizo enzi. Na hapo ndipo watu wengi tumezama na pesa yetu ikaanza kuondoka. So kama golden dream tumekuja hapa kuweka kikomo ya wewe kukosa usingizi sababu huna ama pesa yako uliwekeza mahali, na hiyo pesa mpaka siku ya leo hujui wako namna gani, unaishi kwao. Ni vibaya sana. Na huwa tunasema kama kampuni ya Golden Dream, mami siku ya leo utoe pesa alafu uishi kwetu kwa ofisi kuongaonga mlango ukiitisha title. We are the first company to issue title deeds in less than 21 days. In 21 days you can get a title deed, which is possible. Hii maneno ya mwaka nenda mwaka rudi, hiyo maneno lazima ifike mwisho. Lakini ile kitu mimi najua, hii safari sio rahisi venye tunafikiria. Hii maneno sio rahisi venye tunafikiria, lakini bora tu tufanye venye tunastahili kuwa tukifanya. Na wewe utaambia generation yako ya kwamba na wewe ukifuata haya maneno utaweza kumiliki shamba, na hilo shamba utaweza kujua ukifuata hii process. Si ni kweli? So nikukuelimisha siku ya leo, utaenda uelimisha huo mtu mwingine. Najua kuna mtu wako hapa na pengine hata nunua na sisi, lakini I'll give you the red flags. Ndivyo ukisikia shamba mahali, ukisikia hawasemi haya maneno, uanze kuchunga pesa yako ikiwa kwa mfuko. Because trust imeisha. Trust mpaka watu wetu imeisha. Trust mpaka kwa wazazi. Na najua mpaka wale watu wengi sana ambao wako diaspora wametumia watu wao pesa. Na nishukuru wenye wako hapa wameaminiwa na watu wao ambao wako diaspora.
wakuje wa verify. Ukikuja kwa shamba, verify zile vitu ambazo umesikia kwa media. Tumesema kuna stima, kuna maji, kuna shule, kuna nini, hizo story zote. Kwanza verify. Jambo la pili, kanyanga bacon zako. Angalia kama hilo shamba liko na bacon. Hii maneno ya kufika kwa shamba, unaambiwa kanyanga pale, andikisha namba yako, weka pesa twende. Hapana. Shamba ni process. Shamba ni process. Ndio dadi. Najua mahali umefika, sasa hivi unataka kusikia ati kanyanga pale alafu twende ingia kwa gari twende. Saa hii kama tungekuwa na swali lolote na wenye kijiji, wote wangekuwa hapa. Na tunaelewa maneno ya mashamba vyenyeenda. Ushaenda kununua shamba mahali, my brother Baruthi alienda kulikuwa kunaitwa nini? Wote kule wathi makiumeni na mafaga. Pale bypass. Ameambiwa hii shamba ni yake na iko na title na nimeishika hivi. Na niko na search. Anaulizwa, anaona wengine wakitokea na mapanga. Wanamuuliza, unajua ile kitu unasema? Sababu kwanza niliambiwa mwenyewe hauzi. Na alafu ulipelekwa usiku. Na saa hiyo nilikuwa karibu kuingia live. Na umepelekwa majioni ndivyo at least watu wasikuone. Sasa yeye amepelekwa jioni anaambiwa, unajua bacon na kuko pale, kuna watu wengine walipelekwa mahali usiku. Sasa tuseme kampuni kama hii. Sasa huyo mwenye hiyo kampuni alikuwa anamwambia, si unaona kama tumekuja safari. Wakakaa pale kwa ofisi wakatoka saa 7. Alafu anaambiwa kabla ufike Matu hiyo gari iko imeharibika mara ngapi? Lakini unajua gari kama ishaondoka na umepita Kidhimani, uliwezi rudi, utarudi uende wapi? Na ujui mahali unaenda. So na juu nimeona mtu ameuliza kama ilikuwa legit title deed. Title haikuwa na shida. Shida ni tukinunua hatukuwa tunajua hiyo shamba ni ya ranch. So shamba za ranch lazima zikuwe na ballot. So hata kama uko na title lazima ukuwe na ballot. So mwenye ako na ballot ndio mwenye shamba. So, lakini tuliwaelimisha wakiangalia kwa YouTube wataona hizo show zote. Yes. So huyo driver alikuwa anaambiwa sasa kabla mfike Matu gari ilikuwa imeharibika hata si 5. Sasa aliweka bidii wakati alisikia pesa, mjue pesa ni mbaya, iliharibika mara 7. Anaifanya ichemke cha nguvu. Unajua gari kama iko moto uende ufungue ile lazima itatoa ile moshi, si ndio? So nyinyi wakatulia walifika kwa shamba 6. Sababu niambie kwa shamba ufike 6 wakamulikiwa hivi. Gari kaashwa mataa. Kuashwa mataa wakaambiwa hii shamba ndio hiyo. Na mtu ende atafuta bacon. Unajua sasa mnaogopa sababu unaona kama shamba kama hii unaogopa usipatane na nyoka. Sasa hebu niambie kama nimekwambia wakati ilikuwa na nyasi ilikuwa imefika hapa. Alafu nikwambie hebu ingia pale utafuta bacon, utatafuta. Sasa pesa zao zilizama namna hiyo. Na ni safari ikakuwa mrefu. Haya ni maneno ambayo imekuwa. Sasa tuongee story. Sasa tumefika mwisho wa story. Hatuongee story ati hapa kila mtu yeye ama mwenzake lazima pesa imezama mahali sababu ya huu mchanga. Lakini ngawaje yangu nirudishiwa mahali. Usinikumbusha mimi sikurudishiwa na uko na deni yangu ya nyama yako hatu ku celebrate. Yangu 1700 ilizama. Na ilizama tu na si miaka mingi ambayo imepita. Hiyo nyumba tuliambiwa tunajenga na miaka ngapi? 10 years. Unaanza na 20,000. By the way you are so fooled by the way. Lakini it's good. Sababu hiyo miaka 10 by the way tangu tuweke hiyo pesa hata haijafika miaka 3. Na hiyo hata hiyo pesa sina. Sasa wakati kwa nisikia hiyo nyumba tunajenga na miaka 10 nikajua by the way mimi nishafika miaka 10. Nitakuwa naishi hapo. Ushaanza kuambia watu wenu uko na nyumba Nairobi sasa. Unasema nini? Baruthi achana hiyo maneno. Tafadhali. Achana hiyo nini. Na usinikumbushe yako hatuje celebrate. Unajua yako ulichukua mwaka ukarudishiwa. Hapa kuna mtu ako na miaka 10 ama mwenzake ako na miaka 20. Ako na ballot mahali. Hata hajui kama hiyo shamba ni yake ama si yake. Kama ambia ukiona title imeanza kupita miezi 3 sasa kuwa kaa ukiwa alarmed kwa sababu yangu ilipita 3 months ikaenda 6 months na hata hiyo 1 year ikiisha bado nilikuwa naambiwa next week naenda huko. So lakini mimi niliendea pesa yangu kwa sababu mimi sipendi mtu ananichezea. Lakini kabla uendee hiyo pesa ni venye aliona sasa wewe ni wa media utamwanika. Tena nilimwambia nilichukua hiyo check kama siongei na yeye. Uko kwa ofisi hivi anaandika check kama umenyamaza na yeye amenyamaza. Unajua ukirudisha pesa ufurahi. Lakini ilibidi nitoke nayo. Hiyo ndio ikakuwa. Lakini tuweze kusema ya kwamba nilikuwa nasema ukienda mahali uharakishwe uambiwe kanyanga pale ama unaona unacheleweshwa ama uone upatiwe freedom
Si kuna wapi ndugu yangu alisema anataka kufika mwisho. Ako wapi? Ndiye huyu. So niliambia unataka kufika mwisho. Sikujua reason. Unajua kila mtu ni mapenzi yake. Aende afike mwisho. Pengine ulikuwa unataka kufika mwisho uone kama kuna mtu atajitokeza na panga huko. Ama uangalie kama kuna beacon ya mwisho tumeweka tu hapa juu ya PR mahali tumegawanishia. Unajua haya maneno ya kutaka kujua maneno ya mashamba. Najua. Na ulikuwa very right. Ufika mpaka pale mwisho, uweze kuangalia map ujue kama ndivyo inasoma. Na ni asante kwa hiyo. So, naweza kusema ya kwamba kama Golden Dream tunapatiana title deed. We don't issue ballots, neither do we issue certificates. Siku ya leo ukinunua nasi, ile kitu ambacho tutakupatia agreement. Agreement ambayo imeandikwa wewe na kampuni. Ya kwamba it is a willing buyer, a willing seller. Tuko sawa? Na ya kwamba mimi nimenunua hii portion ambayo itakuwa namba fulani 50 size 50 by 100 na malipo yangu itakuwa hivi, either nimenunua cash ama nitanunua na installment. Inakuwa hivyo, una sign na sisi tuna sign na tunaweka seal. Unaenda nyumbani na kopi moja, tunaachwa na kopi moja, na kopi nyingine inaachwa kwa sababu ya hiyo ni ya wakili. So sisi wote tumebindiwa na sheria, na sisi huwa tunasema ya kwamba we issue title deeds in less than 3 months. Wewe ambao umenunua leo, hata kama utalipa deposit, uanza kuhesabu siku 89 kutoka siku ya leo. Kama utakuwa na title, you count the next 89 days, and we mean our word and we deliver. And nikisema hivyo, juzi tulikuwa na project ya Masinga Plains, tukakuwa na Amani Gardens. Kuna watu wanajua wamekuwa kitufuata. Tukakuwa na project ya Faraja phase 1 na Faraja phase 2 na Faraja phase 3. Na venye nimesema Faraja phase 1 na phase 2 ambayo ilikuwa shamba kubwa kama hii, tulimaliza tarehe 16 mwezi wa 7. Na wakati tulimaliza, wote wako na title deed zao. Na hata kama kuna mtu hapo Farodhi atakwambia kama hana title, akwambie. Mtu yote alinunua na sisi, hata kama amelipa deposit ya 50,000, because we believe in one thing. Kama wewe umeanza safari, ukaaminia Mungu, tunataka kwenda safari ya miezi 6. Waje sisi tukutolee, ukuanga na deni yetu, sisi hatuna deni lako. So ukimaliza miezi 6, wewe chukua title yako, enda nyumbani. Hakuna siku hata moja utasikia pale umekuja kwa ofisi ati mtu anapiga kelele hajapata title yake. Saa hii zile title ambazo ziko jikoni saa hii ni title deed za Faraja Gardens phase 3 ambao tulifunga juzi, ndivyo tukuje hapa. And by God's grace, tukifikia mwisho wa mwezi huu, wote watakuwa na title zao. Pia wale watu ambao wamenunua, si Farodhi tulikuambia hao maneno with our chairman tukikuja. Yes. Wale watu ambao wamenunua huku, ikifikia maybe katikati ya mwezi ujao, watakuwa na title zao. Wale watu ambao wamenunua, sababu hii project tulianza kitu tarehe 15 hapo. Lakini wale watu hata kama wewe utamaliza siku ile utanunua cash, ikifikia next month kitu tarehe 15, waanze kuuliza kama title yako imetoka. Na usiogope, uliza. Because we don't hatungojei hadi shamba yote ishe ndio utoe title. Hapana. Sisi we usually go ahead. Tuna register na tuna make sure wewe ukimaliza unapata title yako. That's how we do. So kwa haya maneno yote nimesema we don't issue certificates, we issue title deeds. Jambo lingine, usituletee pesa cash. Tunajua ni wakati wa uchaguzi, pesa mingi sana iko, lakini sisi kama kampuni ya Golden Dream, weka pesa kwa account yetu. Kama unataka kulipa na pay bill, kuna hiyo pay bill, hiyo karatasi ambayo umeshika, weka pesa huko. Na hiyo utapata receipt kwa SMS. Ama utapata receipt ukienda kwa bank kufanya transfer. Hiyo receipt itakusaidia. Uko na generation ambayo inakuja nyuma yako. Uko na mwanzako ambao ungetaka kuambilia. Atakuuliza na ulilipa wapi? Utamtolea ile receipt, umwambie mimi pesa yangu niliweka kwa hii kampuni. Na nimekuambia hivyo mchana. Sababu moja yenye ilifanya pesa yako izame, hata kama hutaki kusema, ulienda pale kwa chama, kwa ile chama ya mama, mnaitanga aje mami? Ile getate. Mwasemekana kwa ile merry-go-round ni wewe unakula. Sasa na hutaki pesa ifike nyumbani mzee asijue. Sasa unajua umeishi kumitisha pesa ya getate, lakini unajua
kuna wazee wengine hawataki tuendelee, wanarudisha boy child nyuma. Sasa wakisikia pesa ya Kitete imetoka, wanaambia mama kwanza nipatie, na hapo ndio inafika mwisho. Na mama wamekuwa wajanja na nawashukuru kwa hayo. Sasa anaona huyu mzee ni kama hana vision. Anaona venye nitafanya, wacha nini ninunue shamba, ajuange nilifanya nini? Ninunua shamba mahali. Sasa na wewe ukabebana na ile pesa ukapeleka kwa ofisi. Sasa unajiuliza afadhali ningempatia kule, sababu hata shamba huna hiyo pesa. Sasa hata hamuongeleshani, sababu anakuuliza pesa mlikula na nani? Unajua baba na ndio pesa. Akinunua na wapi? Ulinunua na wapi? Wapi receipt ya bank? So wewe unapeleka ile receipt ya kampuni. Ukienda kwa kampuni unapata walihama, na hizo ofisi unasikia walikuwa Kitengera, wamepanda wako Kiserian. Sasa utawatoa wapi? Walibadilisha namba. So weka pesa kwa account. Kampuni yote iko na bank account. It is a registered company. Tuanzie hapo. Kama Golden Dream, it is a fully registered company na imepatiwa barua. Na tumefanya hivyo kisheria. So weka pesa kwa account. Usituletee. Hata mimi ukiniletea, alafu sasa uanze story, mimi sasa hataki story mingi. Ndio maana tulisema to bring sanity, to bring order. Lazima tuache mambo zingine ambazo tumekuwa tukifanya hapo mbeleni. Lazima tuache, tufuate huu mpangilio. So kwa hayo niweza kuambia kwamba hiyo ploti ambayo umechagua, hiyo ploti ni yako kwa saa hii, lakini ni yako kabisa ukilipia ama ukibuku. Tuko sawa? Na najua hivyo mliambiwa. Inakuwa yako kabisa ukibuku. Nimesema hivyo kwa nini? Na huwa tunasisitiza hivyo Baruthi. Kabla utoka hapa kwa field. Najua ile swali ambao hamjauliza kabla nisisitize kwa hayo. Ni ati tuliona kuna mkulima analima nyanya. So kabla uniulize huo mkulima wa nyanya, wacha nikwambie hapo ndipo tunaenda. Tukitoka hapa lazima nikuonyeshe huo mkulima venye anali. Sababu unajua ndugu yangu lazima hapo ndio unajua umenitegea uniulize. Sasa after hiyo maneno yote yule mkulima ako wapi? Na kupeleka hapo. Utaweza kujionea. So nikwambia kwamba book your plot. Kuna mtu alisema angoje wiki moja. Kabla ungoje wiki moja itakuwa vibaya sana. Na huwa tunasemea hapa kwa shamba sababu haya ni maneno ambayo iko. Ploti ambayo umechagua, ambayo umependa, usikie ilipeanwa. Ukikuja kulipa. Itakuwa uchungu na uweze kusema hawa watu ni kama hatuwezi waamini tena. Sasa botaki kuharibu jina. Wacha sisi venye tumeclear pande yetu na wewe clear pande yako. Niweze kukuambia kwamba saa hii hiyo map ambayo umeshika tuko na main map ambayo inatikiwa hivyo. Lakini ndivyo ile tiki iweze kuingia, lazima ingie kama mtu amebook your plot. Si ndio? Wacha niwape for example. Tuseme ulipata namba nimechukua namba 21 22. Ninyi mko 21 22 Tuseme umepata 21 na 22 imetikiwa. Ungechukua? Ungechukua. Si unajua ni ya mtu, ya mwenyewe. Sasa saa hii tuseme sasa huko hapa nikutumie map. Saa hii umechukua 21 na 22 tumetik na haijalipwa. Next week uniambie ile map naona ni kama sioni vizuri, nitumie tena. Na nilikutumia map ambao namba 21 na 22 imemakiwa. Nikutumie sasa haijamakiwa. Kwa mentality yako kulingana venye umenyang'anywa, utasema nini? Tumeshaanza kufanya double allocation. Si ndio? So tunaelewa haya maneno. Sababu ukipata ile map unalinganisha hii 21 na 22 ilikuwa. Hii haina 21 na 22. Sasa mtu akianza kunyang'anywa unaanza kukumbuka mahali ulianzia, mahali mwenzako venye pesa yake ilizama. So ni vyema na ni vizuri funga plot yako saa hii na wacha sasa tufungue grace period mpaka Monday saa 8. Nisikusema nimekuharasa, nimekutuma kwa bank Monday asubuhi. Unaenda kuulizana na wale watu wa school fees, watu waende mahali pale. Na wewe unataka kwanza kulalala ukijua plot yako hii. Sasa ndivyo upate usingizi kabisa. Buku ya plot yako. Hivyo tu. Ndivyo kesho yake usikuje kwa ofisi useme ya kwamba mimi nilibook hii plot na hii na hii na hii. Tukwambie our brother, mom, we are very sorry.
your plot has been paid by someone else. Nimesema hivyo sababu watu wa diaspora kuanzia hii masaa ndivyo wameanza kuamka. Italipena ile state yenye yuko. Na so wakishaamka kabla wakunywe breakfast wanaingia kwa mtandao, wanaangalia pale kwa Baruthi, wanaona, alafu wakipata namba wanasema nitumie map. Sasa tunatuma hiyo map. Unajua yeye akiweza ku access ataenda tu alipe. Akilipa si pesa imeingia na wewe hujalipa. Sasa mimi nitasema aje plot ni yako. Tunaelewana mami? Siwezi taka uone kama tumefanya double location na siwezi taka pia uone kama tumekuumiza. Sababu yule akilipa na yeye siwezi mwambia hapana, hiyo ilikuwa anakuuliza si umenitumia map ambayo hapo ni mara kusisitiza. Si umenitumia map ambayo hajatikiwa, hizo ndizo plot zangu. So tafadhali funga plot yako. Ile pesa uko nayo kwa M-Pesa funga nayo. Mimi sitakwambia ni ngapi. Tuko na Wamboi. Sasa wewe Wamboi ni utaamua hiyo kesi. Sasa wote wakuja kwako mtu atakwambia kwa atafunga na ngapi. So ndivyo Monday utamuuliza kama plot yako bado iko. Lakini nitakuwa vyema sana. I hope to understand kwa nini. Si ni sawa? So make sure you after umefanya payment umetuletea documents zako which usually tunataka KRA pin, tunataka passport 4 na tunataka duplicate yako ya ID. So uweze kutuletea ndivyo tuanze. Now make sure once hata kama utalipa na miezi 6, ukilipa ile deposit ya 50,000 ama ile deposit ambayo utalipa, usign agreement na transfer forms. Sisi tuachie kazi yetu ya kwanza safari ya kutransfer. Kuna mtu ako na swali? Tukimalizia. Hemo ndurenda guthererio kaundu. Ama tuko sawa? Tuko sawa pande hiyo? Hakuna mtu ako na swali? Hata kama ungetaka kuuliza hiyo tanki iko na line ngapi nitakurudishia tu. Hata ukitaka kuuliza kama naweza ongezewa bacon ya 5 kwa uliza tu. Unajua kuna mtu hajui maneno ya mashamba kabisa. Hajui bacon inastahili kuangalia huku ama huku. Na pengine ulisoma namba huku na huku unashindwa. Hii bacon ambayo imewekwa plus. Sasa tutakuwa tunagawana hii bacon. Sasa huyu uliza. Ni vizuri sana kuuliza. Lakini kama hakuna swali Baruthi, nitaona tuwe kule. Yes. Sorry? Once you make a deposit, have your agreement. Once yako itakuwa safe ukibook. Agreement unajua ni ile iko kwa ofisi. Lakini kwa ground ndio muhimu. Kwa ground ndio muhimu. Ni vizuri sana kuuliza. Kwa ground, of which we usually even scan for people. Wanasaini wakiwa kwa ofisi, wana scan back, wanaturudishia. We always do that. So kwa watu wenye wako diaspora, procedure yao ni gani? Mtu akishatumwa na aone plot, what is the next process? So the next process ni kulipa. Okay. Ama documentation. Tunasemanga for those who are in diaspora, you can send someone to sign for you. Ama mtasainiwa na Baruthi. Ndivyo mimi wanasema. Okay, from grass to grass anasema hapo kwa agreement mwenye hayuko karibu na hata hana passport. Sio passport ya nini? Passport jipige selfie ututumie. Ni picha. Ni picha. Sio ile ya ku travel. Sio ile ya ku travel. Ni picha. Okay, documents wanaweza tuma na WhatsApp? Yes. Okay. You can send documents zako kwa WhatsApp. 0729 870 822 0729 870 822 yangu ama kwa Baruthi 0798 008 008. Title ikishatoka watapokea aje nyoko diaspora? Kwa kwanza wale wote ambao walipata title zao za Faraja Gardens phase 1 phase 2, mtu kama Grace is a silent follower. Sasa huo si listener. Kwa radio tulikuwa sema listener. Sasa huo ni silent watcher. Muita follower. So mtu kama Grace na wengine. Huyo mwingine alikuwa nani? Tunatumia na DHL. Okay. Next week mtapata title zenu, tunatumia na DHL.
Okay, so nataka uclarify kwa mtu mwenye ameselect na akaona anataka plot fulani na fulani na fulani. What is the next process? So for you to own that plot, sababu unajua unaweza enda nyumbani useme mimi niliona plot zangu na zikamakiwa. So mimi nishapata plot lakini nimebakisha kulipa. So kulipa kuna wenye hutumia Sendwave, na Sendwave unatumia via M-Pesa ama unatumia kwa account zetu. So kuja kwa inbox tukutumie our accounts, you send them to kwa account zetu. Kwa unatumia Sendwave, unatumia Baruthi ama unanitumia via sasa M-Pesa. So mtu akikuja inbox tutakutumia bank account kama kwa mwenye anataka kutuma na Sendwave. Na wenye wako gaf pia kuna wenye wanatumia Western Union. Yeah. Unajua Western Union siku hizi imeleta maneno. So ni vizuri mtu ana confirm kwanza kabla atume. So kabla utume via Western Union, tafadhali first tuulize. Okay. Western Union iko na maswali. All right, that's all. Yeah, that's all. So thank you very much. Nashukuru tena. Hadi swali ni gani? So kuna watu walikuwa na maswali kabla wenye walikuja kuona maji hapa. Wakuja, hii maji itatosha? Wakitaka kuingiza kwa plot zao. Pale kuna ile mfereji kubwa. So we have given an example. Unajua kuna mahali unaendanga unaambiwa kuna maji. Sasa lazima tuondoke kwa zile two story. Kuna maji na kuna maji. Sasa this is an example. Na niwaweza kuambia kwamba kama pengine umebook plot, tafadhali panda miti. We are encouraging all our clients for us to preserve our environment. Panda miti, na utaongea pia na wamboi kama unataka kupandiwa miti kwa plot yako. Tunajua mvua iko karibu sana kunyesha, na kwingine ishaanza kunyesha kama pande za Nakuru. Nasikia mvua ni mingi sana. Hata jana Nairobi nimeanza kuona inaanza kukuja kidogo. So unajua tukifika tarehe 20 mvua itakuwa mingi. At least tupate ile miti pale, so that maybe ukikuja maybe after 3 months, after 1 year utapata kuna maembe ya kuharvest. So mti ya maembe tukitoka pale kabla tufike Kilimambogo, kabla tufike 14 floor, na miti ya maembe wanauza 200 na nyingine 400. Ni chaguo lako. Yenye utatumana, si lazima ushinde ukikuja. Hapana. Ukishaongea na Wamboi, tutakuja na miti yako Saturday. Kuna jamaa wetu kazi yake ni ya kupanda miti. Ukimwona pale, hiyo ndio kazi yake. Ya kupanda miti. Anapanda miti na ananyunyuzia, sababu maji ni mingi. Yes. Iko kwa plot yetu. Iko kwa plot ndani. Yeah. This number 1, is it 148? 248. This plot number 248. Yes. Tank. Sasa hii plot itakuwa under Golden Dream. Yes. Tuko na mwingine atakuwa anakuambia ndivyo unajua ndio ninyunyizie miti yako. Kwanza sasa mimi nilinunua mpaka hii tank. Kwanza unilipe hiyo gharama. Ni vizuri kuuliza by the way. So kama hakuna swali lingine. Yes. Security. Huko hakuna, tumeinsure. Unajua kitu ya kwanza tukifanya tukikuja kununua shamba kama hili. Our process is number 1. Tunaingia kwa ground kwanza, tunaingia kwa neighbor alafu tunaita chief. Tumemwambia trespass hakuna. That's number 1. Sababu shamba lenyewe ndio maana unaona tukiongezea. Although sasa tunaenda tukifence sababu tumejua ng'ombe za neighbors zinaingia. Acha ile side, especially this side zinaingia. So hii fence inateremka yote mpaka chini. Ndivyo kabla ende aseme ni ng'ombe iliruka, tuulize ng'ombe. Unajua kuna watu wanasemanga ulizeni ng'ombe.
Kabla tuulize ng'ombe, tumemwekea fence. So unajua ng'ombe hizi kata waya. So for security purposes, we have ensured wale watu ambao wako huku, na pia yule jamaa anapanda miti is our immediate neighbor. Ni yetu tumemwambia, sasa ni wewe uko macho ni uko macho yetu. Na yeye anajua kila mti mahali iko. Wakati unagawa shamba, you don't just do planning for yourself. Because in this land, number one, it has what we call, tunaitanga nini? Ile public utility. Na public utility, mnapatiana, mnasema tumetoa sehemu fulani. That is for public. Either watajenga shule, watajenga hospitali, watajenga, that's for public utility. Mkipatiana ile, wana approve. Unaona? So, in such a land, you don't see kama ile eka moja ama eka mbili. This is more than acres. Lazima kwanza upeleke hiyo plan. So wao wenyewe watakurectify, wakwambie hapana, huyu atapatiwa huku na huyu atapatiwa huku. So sababu hata aim yetu tulikuwa tunataka kuigawa hivi in sections, tunaweka barabara plot kama vile tumefanya zile zingine, lakini unapata mkipeleka planning zingine wanakataa ku approve. So sometimes we are unable to control. Ukiona zile projects zingine hivyo unasema ndivyo ziko. So wakishachukua shamba venye iko, wanachukua, unajua ni kama ovo, ni kama nini hivyo. Wakishachukua wanaanza kuigawa. Then wanapatiana planning ya hiyo shamba. So mahali mtaenda kumtoa public utility, wanajua ni section fulani. Yeah. So sometimes we are unable to control. But ukiingia kwa zile projects zingine, kwa access venye unasema hivyo. Hata hii ndivyo tulikuwa tukue 2 gate inakuja hapo mpaka hapo. Hivyo gate inakuja hapo mpaka hapo. Lakini walisema mweke gate pande ya juu, hiyo gate nyingine pande ya juu. Hiyo gate nyingine pale chini igawanyishe. After 30 plots. Ndio maana unaona igawanyishwa. Imeenda mpaka number 59. So kwa 29 na kwa 30. So kwa 30 na kwa 31. Barabara zetu ni 9 meters, not 6 meters. Sawa, katika hii shamba. Tunaitanga public utility. Yes. Sababu unaona next land ya serikali ambayo iko opposite. So hatuwezi wekea, unajua ni wao wanajua ile kitu wanataka kutengeneza. Hatuwezi weka sana mfanye hivi. Hapana. Lakini kwa shamba tumegawa section ambao tunatoanga kama public utility. So tunarudishanga hata kama serikali inataka kununua tunauzia, lakini pale kwa title imeandikwa public utility. Hiyo lazima ikue. So ukitaka kujenga, tuseme hata unaweza inunua ikiwa lakini under public utility. So lazima ujenge kitu ambayo inasaidia wale watu ambao wanaishi pale ndani. Kwa hii karatasi yako kuna mama ambaye anataka kujenga shule hapa, ambaye ako na shule pande hii ya juu. Na huyo mama amekuja amejiangalia shamba and we are waiting for her report. Sababu lazima, unajua ni shule anataka kuhamisha, anataka kuileta huku ndani. So lazima apatiwe a report kule. Akishapatiwa report akuje saa aseme mimi nataka hapa. So we are waiting for her. So, kwanza yake imekuwa very easy sababu ni yeye amechukua hiyo public utility. So na yeye lazima tumempatia choice achague mahali anataka. Sababu anataka kujenga shule immediately huku ndani. Yes, sasa we are waiting for her kuapproviwa huko. So akuje aseme mimi nimechukua plot 5, nimechukua plot 8, nimechukua eka 2 kulingana na sorry? Hakuwezi kosa. Unajua sisi tumemfunga ni yeye, lakini at the end of the day lazima kuwe na public utility. Yes. Hawezi sema hivyo. Unajua saa hii anajua hili shamba ni la kuuza, si ndio? So anajua ya kwamba hata ni neighbor ako hapa,
anajua wanakuja, lakini unajua sasa hawezi enda kuambia serikali harakishieni sababu shamba inafanya nini. So maybe by next week atakuwa ashafunga, ashalock mahali anataka. Sababu tukishamaliza kama siku ya leo anatumiwa map. Anaambiwa tumefikisha hapa. Of which if she doesn't respond, we just sisi tunatoa section yetu, tunaiacha tu hivyo. Mimi nilikuwa naona ilikuwa rahisi kama huyu mama angekuwa akitakia hapa achague ile anataka, hizo zingine ndio tupatiwe. Alikuwa wa kwanza kuingia actually, by the way. Alikuwa wale wakati tumekaa ile shamba last month, alikuwa mtu wa kwanza kuingia hapa. Lakini sasa unajua ni kama sasa hivi wenye umekuja dadi. Unajua siwezi kusukuma nikwambie fanya hivi. Tulikuwa tumempatia mpaka mwisho wa ilikuwa jana juzi mpaka jana. So tukiingia Oktoba tuachiliwe sisi tufanye decision yetu. Sababu yeye anataka kujenga shule hapa. Already ako nayo, ako na moja pale, anataka kuhamishia hapa. So sababu ya muda, na mimi nataka uende nyumbani na samaki, uende nyumbani na nyanya, uende nyumbani na kitunguu, uende nyumbani na pilipili. So kwa wenye wanakulanga ile pilipili manke, si tunakajua? Iko kwa wenye wanapenda ile pilipili ingine, ile hoho pia iko. So nitaweza kusema niwaombe tuweze kuondoka, tuangalie na yeye huyo mwekezaji yale maneno ambayo anafanya hapa. Kama anataka sukuma wiki, hata sukuma mwezi, zote ziko. So asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki. Na natumai tutazidi kuongea na pia kuonana. Asanteni. So to the online viewers, we sign out, ndio. So if you maybe unataka map, ingia kwa WhatsApp. Namba yangu ni 0729 870 822 0729 870 822. Pengine ungetaka plot mbili, eka 2, eka 3, eka 4, zote tuko nazo pamoja. So tuko nazo. So tupigie simu ama utu inbox 0729 870 822 ama kwa Baruthi 0798 008 008. So, okay. Thank you.